Bună, să fiu. Nu, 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 ile maisha umepitia kungana kwa ngaika baba amesema ndio kupea maisha furahia na tunaona tukipata time tutaelezea what God is telling me nita mchana mchana tupatane. Father, I thank you, ninakuja mbele zako nikivunja kila agano zote za mapepo na majini baba, na nimevunja na nikisema wewe ni Mungu, watakao batizwa watakao sinua kwa imani na baba waguse jina, na ni katika jina lako baba nimemalikia mimi, sema amen.